Niletewa mimi mwenyewe sijui kusoma, sijui nani atakuja nisaidie kusoma. Haya, karibu. Ah, Saiba. Nambie. Tadali unkuja. Mzima. Mzima, nimeletewa hii barua. Mimi mwenyewe sikwenda skuli, sijui kusoma. Hapo umefika Saiba kwa kusoma. Utasomea. Mimi namaliza kidato cha 4, sawa? Nisaidie kusoma. Sijui asema nini. Kwani hakusoma dadangu? Sikiza. Mstari wa kwanza. Wasema tucheki. Sema tucheke, basi nimecheka kweli. Akanishtua. Akaniambia tena mstari wa pili wasema nilie. Ndio maana amenipata nikilia na shangaa huu watatu utasema nikufe. Jamani, dadangu acha tusome tuone basi. Kanisomee. Dadangu barua inasema kwa mpendwa Vera nitakuhitaji Jumatatu ofisini asubuhi uanze kazi, mshahara wako umeongezwa. Yaani sikusikii na sikupati vizuri. Dadangu unayosoma sio yale. Emregelea. Kwa mpendwa Vera, Jumatatu asubuhi utakuhitaji ofisini uanze kazi yako. Yaani unaona wewe jirani najamfuata saizi, kumbe masomo kweli ni ufunguo. Lazima kila mtu ana wake ndo aingie kwa mlango wake. Mtu ndio tukamfuate na wewe. Dangu rafiki yako mjinga. Sasa wewe baki na barua yako maana unasomewa barua kwa heri. Ah, asante lakini lazima nimfuate nijue kweli masomo yake na masomo yangu yapi mazuri. Hey, hey.